katika kipindi cha mye, siku chache zilizopita tumeweza kuona mashambulizi makali ambayo yameweza kufanywa na katibu wa chama cha odm bwana bedisfuna dhidi e ya katibu wa maswala ya ndani e dr raymond molo katika shughuli za chama cha odm kule migori pamoja na kule lamu swali ambalo nataka kuangazia ni kwa nini mashambulizi haya ni kwa nini bwana Edwin sifuna ameamua kuelekeza mashambulizi yake dhidi ya raymond Na je raymond omolo kama mfanyakazi wa serikali ana makosa gani ambayo yanamfaa aweze kushughulikiwa ama kushambuliwa namna ambavyo anashambuliwa na sifuna ningependa kuwapeleka chini ya historia kwa ufupi wakati chama cha ford kenya kilikuwa chini ya uongozi wa jaramogi oginga odinga jaramogi aliweza kumpatia bwana lawrence sifuna ambaye alikuwa ni mbunge wa bungoma wakati huo na ndiye babake bwana edwin sifuna kazi ya kumshambulia bwana tom mboya tom boya alikuwa ni mwanasiasa ambaye alitoka katika nyanza ya kusini na lengo lake kuu lilikuwa ni kuendeleza jamii ya kiluo kwa kuwainua na kuwapaaza kwenye ndege kwenda kule marekani kujisomea utaalam mbalimbali kwa sababu hiyo bwana jaramogi ambaye aliunganisha waluo kwa sababu ya shughuli zake za kisiasa hakufurahia kwa hivyo ilikuwa ni lazima atafute yule ambaye aliamini na ambaye angeweza kufanya vita vyake na ambaye alikuwa na uhusiano naye wa kidamu ambaye alikuwa ni bwana lawrence sifuna alifanya kazi yake hatimaye tukaona bwana tomboy akiwawa mauaji na sababu ya mauaji hayo bado hayajajulikana na hatujui kama aliuawa na serikali ama kuna mpango ambao ulikuwa ni mbadala kutoka kwenye upinzani ni swali nyeti hilo lakini wanasiasa wote ambao wamejaribu kuchipuka kutoka katika eneo la nyanza kusini wameweza kudhalilishwa kukandamizwa na kunyamazishwa na sana sana kuondolewa kwenye ulingo wa siasa za kitaifa bwana dalmaso t nyango alikuwa ni kiongozi shupavu ambaye alionyesha ueledi na ujuzi wa kuweza kuendeleza jamii ya kiluo aliangushwa d evans kidero baada ya kuimarika na hata kupata nafasi katika gavana wa nairobi ameweza kunyamazishwa zaidi ya hayo gavana bado ambaye ameweza kupeleka mamlaka kwa wananchi kupitia chama cha pdp kosa lake kuu lilikuwa ni kutoka katika eneo la nyanza na zaidi ya yote kuonekana katika siasa za kitaifa aliweza kunyamazishwa lengo la jaramogi lilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna jamjaluo yeyote ambaye anaweza kumpiku kisiasa afadhali angepitwa na mluya lakini sio mluo kwa sababu yeye ni mluya na anathamini waluya wenzake raila odinga amefuata nyayo zizo hizo ambapo amehakikisha kwamba hakuna mwanasiasa kutoka eneo la nyanza kusini ambaye anaweza kupata nafasi ya kuchipuka kwa hivyo ameweza kuwanyamazisha kuwakandamiza na kuwafungia kwenye minyororo ya umoja wa kiluo ambao mara nyingi haujatusaidia ni umoja wa nini ni umoja wa kuhakikisha kwamba raila anaweza kututawala kupitia milango ya nyuma hata kama yeye ni kiongozi awe bungeni au la kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba mashambulizi haya ya sifuna sio yake bali ni ya Raila odinga ameamua kuchukua sifuna kufanya kucheza nambari ile ambayo baba yake alifanya ili kuhakikisha kwamba ameleta mashambulizi makali dhidi ya Dr. raymond molo ambaye ameonekana kutokana na mienendo yake kuwa na uwezo wa hali ya juu kuendeleza na kuunganisha jamii ya kiluo na kutupeleka katika hatua nyingine tutasema haya ili raila hawezi kusikiza jambo la kwanza huwezi kutufungia minyororo kama jamii jambo la pili huwezi kutufanya wale ambao ya ukoloni wa waluya wewe ni mluya pamoja na familia yako na haiwezekani kwamba nafasi zozote zile ambazo zinaibuka labda unampatia mtoto wako ama unapatiana kwenye familia yako ama unapatiana wale ambao wako na mahusiano na wewe wakati ambapo ulikuwa katika serikali ya nusu mkate nafasi zote muhimu ulipeleka kwenu kwawpatia walioa wenzako pamoja na wale ambao sio walio afadhali hao kuliko walio kwa, kwa, kwa maoni yako sisi tunakwambia tumechoka kama ni kuchoka tumechoka kama ni kuamua tumeamua kama ni vita tutapigana hakikisha kwamba yule ambaye ana nafasi ya kutusaidia kufanya kazi na serikali amepewa nafasi yake kama wewe ni mwanademokrasia ruhusu kipengee cha 38 na cha katiba kiweze kufanya kazi ili kila mmoja awe na uwezo na nafasi ya kuungana na chama chochote kile cha kisiasa ambacho anakitaka sio kwamba wewe ndie unatupangia kila kitu unatuchagulia viongozi unatupatia mielekeo pamoja na hata amri ambazo pia wewe hufai kutupa wakati moi alikuwa anaongoza kwa bavu kwa mabavu wewe ni mmoja wa wale ambao walikataa katakata sisi pia leo tunataka kukataa katan na kukuambia kwamba mienendo yako tumejua mitindo yako tumejua njama zako tumezijua na namna ambavyo unapigana na wale ambao wamepata nafasi ya serikali kutoka katika nyanza kusini nazo tumejua hutafaulu wakati huu tumia sifuna tumia yeyote lakini raundi hii si mchezo tumeamua kwamba lazima tubadilishe mambo na huwezi kutupanga kwa sababu tumeamua kwamba raundi hii hatupangwingwi mimi ni honorable hnnd kennedy ambaye ni mratibu wa chama cha uda katika nyanza kusini mwe na siku njema na chama ni uda